Masai Channel tenebo mare shorolo sholang o kairodoki olengwana le Masai Channel kairodoki ranga ni yesu oye ranga nai ni naga ji frenki langa nge hebi ubugunyo lo sho langaroka e wile na jene monduli na ku kagre irin yukuye olengwana le Masai Channel tangara ge sirwa likia randa de nyo somola bali okuni tenewo yangaroka kegra lo sirwa tenewo yangaroka nanatareni anagebindara anagebiro ningo na ko kigira ka dibishanda ipokin ndare ni osoma laba liokuni fitangara ki ina uzinduzi ya kigira ite nyokonda ipokin olo shobo akila Masai kigira dogira karibuni oleng karibuni na leng karibuni biboni unga yok ngai kitangara kina siya isi deni kiasira na ko kigira nyokonda ipokin olo shon pokin lubor pokin yongo karibuni na leng tangara kina siya ini kiara nanu na ilo jifrenki kagira ite nyokona leng na leng nemi kira mayana ngai kaya la dogira mayana ngai tangara ki na siya karibu oleng olengona le Masai Channel wale la nyako oti no long ndare ni osom alaba liokuni kiara Agustino Liza na kiara si Paulo Siria na kiara Baraka ali yake sana na malaria yangu ali na yako kikira ile ndio kuna mood mimi naitwa Lewanga Kia Kipuyo mimi ni pia ni Laigwana ni nimeamua kumsupport kijana wangu Frankie kulingana na kwamba ameamua kutangaza injili ya neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Na umana ala la sharala ini pogen. Begi bonu. Ayu ungangai na moro rore langai. Meara lunga lemi gusa. Tiaru wa singoli uri no aran. Tiaru amba na itu kuzangai. Ado ngende la sharala ini. Yama ungangai na. Yama tudumo kipaji ori kijanani. Yama hoki pa umbele no karamoni jareri. Ore na ruisi ni kingager kijana ni mara era moyo naitumia kia na ina shiu ana kulingana kwamba doro ile ngai ore lolo la kwete kinano ne sisi ile line mego besho ame kinto sio ile ore ile ngai lo besho amo ore na ra lungani po kino seremera melo besho na omono lungana po kino nokira tena era ganga yuru mujira aldama narao monu ado miki siagi kire tokiro na meke mbai no re andara yalunga ni ya rorore langa yamo eri kulie ko ibai pesho bila sababu amara bala la rao ta amara ro ki jana wetu Franki nzi pambana ame abulu hengera yal da mo bo agagira anok ne la gal da malo la gwa runga le tipat ana na sa ya gal runga ni anga yo amara gwa ngang sapo narao mai unga ngai na tiaru na hali ya injili niki ungangai na niki domo niki ndia moyo tamasa niki ndia moyo rong rorot wa meraro yo rungani o selegai ara ina mono ado ala shara lai nei parma se poken la Tanzania ole Kenya au mono ado ore ale rege o seremi angai no rege la kawaida kabisa o yewu angai neno rangai ja rolosho ara miki sikiasera ore kijana nilijua na kulo apiga kamera na rara kulo lang oiro tono simanjiro tono kiteto na ikido yanga ya hamo ore sinza selele sia ina mayana gangai na rai gno rio tokul lele sia ilangai niki ungira ngai na ronge behebra niki ungira ngai na rama sani kiara na ra yo munu ado kitite nebo felo injili mbele nemiki ara ngumo nikidimu anga yae kidogira re rogi yore ana mata baita mburi sino me de mburi so rongani sante ni san misi tangai rongana langkai kaji barakan cepai kiri rara Masai Channel kigira rangka sabu sundusi wala ranya ni frengi kiara usundusi na lasa tare salasini mwezi wa 3 tangaroka ngaroka chini takani sanaji KKT kigira karibisha lanya pokin duniani Kenya Tanzania kigira karibisha waamini pokin kigira karibisha ongwai pokin kigira sinje karibisha lala lala pokin age yela na muru angaroka oru pokin anda dua ge lala shala ngosirwa amo tenibunu na mayanda yankai anda damu aje jeru le yankai woro lo boge le kai ngikombe angare ne go boge sininyankai mara mayanda yankai na me honda yankai yo moni honda yankai yo ngolon
pekiduar na olong tare salasini usia mundu adolong kumori ne woi nindu dengen yong kumok kiri ra ne woi lalanya kumok woleng kiara Agustino Lessa kiara Mary Lembris kiara Lembris kewan kiara kesinya Paulo Siria kiara lalanya kumok woleng ne aku ayala jogo mok lalanya ragala lalanya leboro karibu nibu nadal. Ayo lagi rantai pokin, udah nanti angkat main day na kaji nasingkoi nara nulesi tenggorong koro. Hari nanti neoji yang karuka agi kengerai langkasa osirua. Osirua lala lasha langoji Frank. Udah lo osirua na antareni tomoniuni ala baliokuni tenoji yang karuka. Ambaye ifanyi kare oji nedo kanisa ya KKT. Kingira Romani ndai pokin. Karibuni wote, karibuni sana. Tutakuepo. Mairu support ndugu yetu kwa sababu eralungani kirok na lenga mbaya gere jitahidi ramba eranyare. Kwa hiyo kingira karibisha ndai pokin. Lori yake yelubor pokin nangop. Kingira karibisha ndai pokin. Kingira karibisha ndai pokin. Karibuni sana na tunawapenda wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa majina natambulika kama Lucia Juliasi au jina maarufu Mama Samaki wa kijiji cha Engaruka. Mimi kama mama kiukweli tunawakaribisha katika uzinduzi wa kijana wetu Frank Shapei ambaye ni mkazi wa kijiji cha Engaruka kwenye uzinduzi wake utakaofanyika katika kanisa la KKT hapa Mtoni mwanzoni tu mageti. Kiukweli Frank Shapei namfahamu kama kijana ambaye anajituma sana katika kazi ya uimbaji. Ni kijana mzuri ambaye si mrahisi sana kukata tamaa. Ni kijana ambaye anaimba katika mwitiko wa kimungu. Kwa hiyo wote tunawakaribisha, tunawakaribisha wote, karibuni sana. Tumuunge mkono kijana wetu kwa ajili ya kazi ya Mungu na tunaihitaji isonge mbele. Na tunahitaji kila mmoja asikose, karibuni wanawake kwa wanaume, watoto, wazee, vijana, wote karibuni. Kwa majina naitwa Salome Lewanga. Niko hapa kwa sababu ya uzinduzi wa ndugu yetu Frank. Kwa hiyo nawakaribisha wote, waalikwa, wenyeji kwa wageni. Karibuni wote tushirikiane, tumunge mkono katika uzinduzi huu. Frenki kwa kweli ni mwimbaji ambaye amekuwa akijituma, amekuwa akimtumikia Mungu kwa hali na mali. Kwa kweli ni kijana ambaye wote tumeona juhudi zake na tunazifurahia, ndio maana tuko hapa kwa sababu ya kumsupport. Kenda amani ndaye kwa wageni osirwa la majana ra SD alaranya ni Frank Shapei. Karibuni Masai Channel tenebo mara shorolo sholang.